Nitaka tu niongelee kitu ambacho amekiongelea mheshimiwa pale, ni jinsi gani tunaweza tukasaidia kwa kule nyumbani. Na nafikiri huko nyuma mtakumbuka tulikuwa tumeshaongelea kitu cha tunaita Center for Leadership and Development. Tuna mpango wa kuweza kujua ni wataalamu wangapi, wasomi wangapi, wafanyabiashara wangapi wako Uingereza, kusudi tuweze kuwa na contacts nao. Kama tuna shida labda kama walivyosema kuandika policy statements, kama wewe ni mwana CCM pia unaweza tukakutumia ukawaandikia policy statement nzuri CCM, kwa sababu at the end of the day tunataka Tanzania iliyo kamili. Atujali sana Tanzania iliyo kamili tunaipata kwa njia ipi, japo tungependa tuipate kupitia Chadema, kwa sababu tunajua kabisa CCM wamejaribisha miaka 52 na tupo mpaka tulipo kwa sababu yao. Kwa hiyo sitatumia muda mwingi tu, ningeomba labda baada ya hapa kama kuna uwezekano tuandike majina tu kwa wale ambao mnataka kuwa part of hichi kitu tunachotaka kukianzisha cha Center of Leadership and Development. Tujue ni watu wangapi ni wataalamu katika nyanja zipi, watu wangapi ni wafanyabiashara katika nyanja zipi, kusudi siku moja tuna shida au siku moja tunasikia kwamba Tanzania inataka kufanya business na mtu yuko Tanzania, kulikoni kumpa mtu wa kutoka Ghana, kulikoni kumpa Mnigeria, kulikoni kumpa Muhindi, ni bora tutoe hilo jina la mtu ambaye tayari tunamfahamu kwamba anaweza akafanya kile kitu, akafanya kazi na serikali. Ni ngumu sana kwa serikali kujua watu mlio, kwa sababu ubalozi tu wetu nafikiri ukiwauliza kuna Watanzania wangapi wanaishi Uingereza, sidhani kama wanajua idadi kamili. Sasa nafikiri sisi tutafanya kazi hiyo kuwasaidia. Hata ubalozi wenyewe kama wanahitaji hizo data
watakuwa wanakuja kwetu tunawasaidia. Okay? Na kitu kingine ambacho ningependa sana kuongea ni mheshimiwa amesema jinsi watu wanavyovuta vipisi vya sigara kwa kusaidiana. Tushukuru Mungu. Mimi personally ni mfano tu mzuri. Kule ninapofanya kazi kila siku najitoa mfano. Sina haja ya kwenda mbali kutoa mifano ya watu wengi. Mimi ninatoka kwenye very humble beginning. Yani wakati nakuwa kwa ufupi, nafikiri hata ndugu na jamaa tu walitegemea kwamba mimi nitaishia ni mtu wa mtaani, lakini here I am, niko najihesabu kama mtu ambaye nimefanikiwa, nimefikia sehemu ambapo nilitaka kufika mimi personally. Kwa hiyo najisikia kuna sababu ya ku give back to the society, to the community ambapo nilitoka. Tunapokuwa hapa Tanzania na Uingereza, yes unaweza ukachangia kwenye community na wanashukuru, lakini hapa ni sawa na kukojoa baharini. Hao watu msaada wako hawautambui sana kama vile ambavyo ungeweza kusaidia kule nyumbani. Hapa waheshimiwa, nafikiri tumekunywa bia 2, 3, 4 paundi 10. Wako ni bure. Lakini paundi 10 kuna mtu anaweza akala miezi 3 nyumbani. Kwa hiyo hatutakuomba sana. Mimi binafsi kwa sehemu ninapotoka au sehemu nilipolelewa, kwa sababu mimi ni Mkinga lakini nimelelewa Unyamboni, Karagwe, and I feel I belong there. Nimewapigia simu juzi, nimeongea na mwenyekiti wa Chadema kule, nimeofa kwamba kila ninapokwenda kule watu ambao nilikuwa nao na waona. Juzi nimekwenda nimekuta wengi, asilimia kubwa ni walevi. Sio kwa sababu wanataka kuwa walevi, ni mazingira yanawalazimisha. Kwa hiyo mtu unamtumia labda shilingi 50,000 baada ya miezi 3. Hiyo 50,000 usitegemea hata budget kwa chakula au zijukwa kumpeleka mtoto shule. Bado moyo wake pia unahitaji kufurahi. Ni bora akaipeleka akanywe bia au pombe alewe, kwa sababu pombe za kienyeji ni gharama ndogo anyway. Kwa hiyo nikaona njia pekee ni kuwasaidia wale watu, na kuwasaidia sio lazima niende kwa kila nyumba nigonge na wapa shilingi 10,000. Naweza nikamsaidia bwana Gorugu hapa, nikamlipia nauli au nikampa baiskeli ya kuwa anawazungukia wale watu kuwaelimisha. Tuanze na kufanya maamuzi yaliyo sahihi, na kufanya maamuzi yaliyo sahihi ni kuwachagua viongozi walio sahihi. Kwa hiyo tuwasaidia watu ambao wanazunguka kuhamasisha wale watu, at least kwa ukaribu unaokuja ambao ni mwaka 2015 wawe na uongozi ulio sahihi. Then hawa viongozi walio sahihi ndio tunaweza tukafanya nao kazi kwa urahisi. Sasa hivi mtu wa CCM, viongozi wa CCM wengi ukiwaambia tu msaada kwamba nataka ukupa msaada labda wa pikipiki, ili akubali ile pikipiki yako anahitaji 10% commission. Msaada umempa huo. Sasa ifikie sehemu sisi tujitambue kwamba tumebahatika kwa hichi kidogo tulicho nacho. Ifikie sehemu tujitambue kwamba tunathamini maisha ya binadamu walio wengine. Sidhani kama sisi tukitoka hapa tunaweza tukawa mafisadi wa kujilimbikizia. Unaendesha gari la thamani ya shilingi milioni 500 wakati kuna mtu ana hata uhakika wa kula kipande cha mkate. Kipande cha mkate, sisemei mkate mzima. Kipande cha mkate kwa siku. Kwa hiyo mimi binafsi nimeofa nitakuwa nawasaidia pango la ofisi na nina kiwanja changu kule nimeofa, ingawa sijawaambia, nitajenga nyumba kule ambayo sitawapa of course waimiliki, lakini nitawaweka waitumie kama ofisi yao. Inaeleweka? Alafu kwa sababu nimeambiwa pikipiki zinauzwa dola nafikiri 550, nitatoa pikipiki moja. Sasa mimi nimetoa katika sehemu ndogo sana ya Tanzania. Unaweza ukafanya hivyo katika kijiji unachotoka wewe, kijiji anachotoka mama yako. Na kusaidia sio lazima usaidie kama mimi nilivyosaidia. Unaweza ukasaidia kwa njia nyingine. Unaweza ukasaidia kwa
kuchanga hata shilingi. Kuna mtu ambaye ameniofa nimpe account ya chama atuwekee paundi 20 at least kwa kila mwezi. Kwa kama kuna uwezekano wa kufanya hivyo, naomba tujitolee hapa kwamba sio lazima uniambie sasa hivi. Nenda ujifikirie. Kama unadhani unaweza dola 550 ni hela nyingi, lakini ukijipiga ndani ya miezi 6 na hakika unaweza kutoa nusu ya hiyo ambayo ni dola 225 na kitu. Unaweza ukatoa hiyo kwa kushirikiana na mwenzako, watu 2 au 3 mkanunua pikipiki, tukawatumia waheshimiwa wazunguke huko wahamasishe watu tuiondoe CCM. Na tunaiondoa CCM sio kwa sababu tunataka madaraka. Mimi nafanya hivi sio kwa sababu nataka madaraka nyumbani. Nyinyi mko hapa sio kwa sababu nataka kurudi nyumbani kufanya siasa za kule, mna kazi zenu. Lakini mnahisi mnataka kushiriki kwa njia moja au nyingine siasa za nyumbani kwa sababu mnachukizwa na kinachoendelea kule. Kwa naomba tushirikianeni kwa njia moja au nyingine tuikomboe Tanzania kwa njia hii kwa sababu ndio njia pekee iliyopo. Na nafikiri serikali iliyopo itakubaliana tu na sisi kwamba tusipotumia njia hii sahihi, tunavyokwenda kule wale watu tutawalazimisha watapigana. Kwa sababu ni rahisi sana kumconvince mtu ambaye hana uhakika wa kula kesho, ukampa bunduki kwamba hebu nenda umpige mtu risasi nitakupa 20,000. Nasikia nyumbani sasa hivi mtu unaweza kumlipa mtu amuue mtu kwa shilingi 30,000. Sasa hiyo ni kwenye small scale. Unaweza ukafanya hivyo ukamwambia kwamba hebu naomba uende watembelee wale mawaziri uwapige risasi za miguu nitakupa 300,000. Atafanya ile kazi. Sasa hawa viongozi inabidi waheshimu kwamba tunafanya hii kazi. Tunawasaidia wao pia. Tunawasaidia CCM, tunaisaidia nchi. Kwa hiyo naomba kama unajisikia umeguswa, tutafutane, unipe details zako, mimi nitakutafuta, sitakupush. Kama unaweza ukanipa ahadi hata katika mwaka mmoja, bado tuna mpaka 2015. Kama unaweza ukasema kuanzia sasa hivi mpaka 2015 nitakuwa nimeshaweza kuzichanga paundi 200 au 300, tutashukuru sana na msaada wako utahitajika sana. Asanteni sana na natakia kila la heri katika maendeleo yenu. Asante. Tunashukuru Alex. Labda kusisitiza kwenye masuala mawili ambayo yalizungumzwa na katibu hapa pamoja na Alex. Hizi area mbili kwamba kuna swala la SELED hiyo kama alivyosema ni Center for Leadership and Development. Tunajaribu kutengeneza team ya watu ambao wanakutana based on their skills and maybe qualifications. Kwa hiyo kama una uwezo kwenye sector fulani, jiunge. Sio lazima kwamba una kitu fulani cha kuchangia sasa hivi, lakini we will come up with plans. Tutakaa pamoja, tunakuja na plani ambayo based on that department, kwa sababu tutakuwa na hiyo SELED yenye department mbalimbali. Kwa hiyo kama let's say ni mambo ya engineering, kutakuwa na department ya engineering. Baada ya kupata watu 7-10, lazima kutokana na uwezo na fikra za hawa watu, watakuja na plan ya kusema kwamba tukifanya kitu fulani nyumbani kitachangia kwenye swala fulani. Kuna watu wanaenda kutengeneza mabomba ya maji, kuna watu wanakwenda kusaidia mambo ya afya. Kwa hiyo kama tunaweza tukaitengeneza hii team, sio lazima uwe na uwezo wa kifedha, lakini elimu yako inaweza ikasaidia nyumbani. Uwezo wako wa kufikiri unaweza ukasaidia nyumbani. Kwa hiyo Alex atakuwa anadili na hilo swala la SELED. Kwa hiyo kama una chochote unaweza kukichangia based on what you know. Business people actually wanahitajika kwenye hii SELED. Kwa hiyo nione mimi au Alex to discuss zaidi ili tuweze kulifanyia kazi hilo swala. Alafu swala pia alilosema la pikipiki actually nyumbani sasa hivi wanakwenda, Chadema inakwenda kwenye mashina sasa. Inaanza kuwafikia watu kutoka kwenye mashina, kuijenga Chadema kutoka kwenye misingi kama alivyokuwa anasema katibu. Kwa hiyo tunajaribu kufanya ni kwamba kama tunaweza tukapata pikipiki kadhaa tukatoa kwa ajili ya kwenda kusaidia kwenye mashina, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo ndo the same thing alichosema Alex. Pikipiki moja pale nyumbani inauzwa dola 550. Tukipata watu 2 wanatoa pikipiki moja, tukapata pikipiki 20-25, nadhani watashukuru sana. Na tukiweka labda deadline tukasema okay, by mwezi wa 4 mwakani tuwe tumekamilisha hii project, alafu tutaitoa, tutaangalia jinsi ambavyo tutaikabidhi, tumuite
katibu mkuu au mtu fulani, ije waje wakabidhiwe, sio pikipiki, tunawakabidhi pesa ili wakanunue hizo pikipiki nyumbani, itakuwa kitu kizuri. Kwa hiyo naomba haya mawili, either mimi au Alex tunaweza tukalikamilisha hilo. Asante.